mimi nataka ni waombe sisi wote kama wananchi wa Kenya. Tusikubali, kwa sababu inchi yetu ni inchi ya demokrasia. Na ni inchi ya amani. Na ni inchi ya heshima. Na waomba wa Kenya, ili tusikubali Kenya badala ya kuwa nchi ya demokrasia iwe nchi ya udikteta wa fujo na kuharibu mali na kupoteza maisha. We must never as a country agree to replace our democracy with a dictatorship and tyranny of faceless, anonymous people who want to use violence, destruction of property, and loss of life in place of our democracy. We must guard the peace and stability of our nation and the democracy of our country, so that it is not undermined and it is not sabotaged by anonymous, faceless, formless, sponsored people who want to use violence and anarchy and mayhem to control our nation. I must say this, that as a government, we are going to be firm, we are going to be determined to protect this country from the tyranny of violence, mayhem, and anarchy. We are going to protect life and property. I want to challenge those who are sponsoring, orchestrating, funding this violence to step forward and give us their alternative views on how to take Kenya forward. They must not remain anonymous. They must not remain formless or faceless. They must step forward and tell us, beyond anarchy and destruction and violence and mayhem, what are their alternative plans for Kenya? I challenge them, the shadowy people, the faceless people, I challenge them to step forward and tell us if they have any alternative ideas for taking Kenya forward. We are a democracy. We are very proud of our democracy, and we cannot surrender our democracy. To faceless, formless, anonymous anarchists who want to use violence, loss of life, destruction of property to destroy our country. I also want to request the media to report responsibly. Reporting, celebrating, encouraging violence, destruction of property, anarchy, mayhem is irresponsible. And if the country goes the wrong direction, there will be nothing to report, and there will be nowhere to report from. So we must all act responsibly.
So mimi nataka niseme asanteni sana kwa kutupokea hapa Bomet. Kazi ile iko mbele yetu, tutahakikisha kwamba tumei sukuma vizuri, na nashukuru wabunge wenu wote, ni watu wako na ushirika mkubwa na mimi. Tumepanga haya mambo yote nimetangaza, ya barabara, ya stima, ya nini, ndio wamenisaidia kule bunge kuhakikisha kwamba hiyo kazi yote nasonga mbele. Nataka niwapongeze. Wakati walipiga yes, I want to confirm to you that these good people are great leaders, because we want to change our nation and we want to change it together. So tutashirikiana pamoja, tutafanya kazi pamoja, na Kenya itasonga mbele pamoja. Nataka nishukuru county government ya hapa, tunafanya kazi kwa karibu na wao. Tayari program yetu ya universal health coverage, tunashirikiana na Governor Parchok. Kuna community health promoters ambao wamekuwa identified na serikali ya county, karibu 1,900 plus a few. Tayari wameanzisha hiyo kazi kule chini. Saa hizi tunaendelea kusajili watu wote wa Kenya katika program ya universal health coverage, hasa katika program ya SHIF, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anaenda hospitali, anatibiwa na anaenda nyumbani bila ya kulipishwa pesa, tukisonga mbele. Nataka niwaeleze ya kwamba program ya Linda Mama tumeipanga vizuri katika Social Health Insurance Fund, na tumeongeza maradufu ile malipo mama akienda. We have enhanced that program. Tumeongeza ile faida itapatikana kwa kina mama. Mahali kina mama walikuwa wanapata shilingi 4,000, sasa tumefikisha 10,000. Kuhakikisha kwamba mama anafaidika wakati wanaenda kupata watoto, na kazi ile ingine yote tumeshaipangia vizuri na mtaelezwa wakati tunasonga mbele. Kwa hivyo, kwa Wakenya wote, nataka niwasihi na niwaombe tushirikiane, tuweke umoja, tujenge taifa. Taifa la Kenya litajengwa na sisi wote tukiungana. Na nawashukuru wote ambao wamekubali tushirikiane, tuweze kwenda mbele pamoja, na Mungu atajalia na nchi ya Kenya itakuwa ni nchi bora ambayo sisi wote tutajivunia kuwa wananchi wa taifa hii. Kwa watu wa Bomet, tena asante sana kwa kunipatia marafiki na viongozi ambao tunafanya kazi na wao. Wabunge wenu akiwemo Davis Chirchir ambaye sasa atakuwa waziri wetu kwa mapenzi ya Mungu, mambo ya barabara na transport, na wale wengine wote pia tutawaunganisha ndio tuweze tembeza Kenya mbele kwa kasi, na tuweze kufacilitate the transformation of our country. Kwa hivyo Wakristo, muzidi na kutuombea, na watakia baraka ya Mungu, na mimi pia nawaombea katika majukumu zenu nyumbani. Mtusaidie kulea watoto wetu ili tuwe na taifa ambayo iko na leo, kesho na siku za uzoni. Asanteni sana. Mungu awabariki. God bless you.